Hizi ni kodi zetu wenyewe. Lakini sasa sikilizeni kweli kwamba kwa Mbeya jiji kwa mfano hatuna uwezo wa kuwa na kodi nyingi sana. Kwa tukitumia sisi wenyewe kodi zetu kwa mfano hapa Mbeya jiji tu mwaka jana tumekusanya bilioni 12. Sasa bilioni 12 ambazo tumezikusanya. Tukasema kwamba kitu ambacho tumejenga kwa muda gani? Sasa nini yakiwezekana? Si milioni bilioni moja tu milioni 600 naambia ijengwe. Ndio. Mimi naomba kama. Sasa shida ni kwamba lazima tuwe tunazungumza Kiswahili kimoja. Yaani vijana wenzangu mimi ninachoombea msipandikiziwe moyo wa chuki. Kwamba nyinyi kila mnaye muona labda unaweza mkao mlemchukia huyu ndiye aliyesababisha hapana. Sio kweli hizi barabara zinahitaji kujadiliwa. Mimi naomba kama. Na mimi kama mkuu wa mkoa ndio maana mnasikia kwa nasema madiwani wamemkataa mkurugenzi. Kwa hata mkurugenzi hawezi kuwa na nguvu kama madiwani hawana Kiswahili kimoja. Na hii ndio maana ya kuwa na mwenyekiti wa halmashauri meya ambaye yuko eneo. Kwa hii barabara mnayoiona hapa ni milioni 80 ambazo Mheshimiwa Rais siku zile alitoa kwamba tutengeneze kwa kiwango cha changarawe ili angalau ipitike wakati huu wa mvua. Alafu ikiisha isha tu mvua mwezi wa 6 tuanze utaratibu wa lami. Sasa hiyo milioni 80 mimi nikaikataa. Lakini sisi tulimwambia nimwambia mzee barabara hii ina watu wengi. Sasa kuna watu watasema kwa nini tunatengeneza karibia na uchaguzi. Sasa mimi kabla uchaguzi ningetoa pia. lakini jambo la pili wakati wa uchaguzi bwana serikali wanasimamisha kazi. Wewe ukiondoka na pikipiki tusikutibu kwa sababu ni wakati wa uchaguzi. Tunapata maendeleo. Sasa mtu akizungumza haya wengi wanafikiri ni siasa. Hata kwenye hizi pikipiki. Leo hii pikipiki unapeleka marejesho kwa mtu mfano. Si ndio? Kesho mimi nahitaji nikikuta kijana mwenzangu nikikuta na pikipiki yako. Simelomba kama. Lakini mtu akija kukutumia hapa kwamba chukua shilingi 5000. Kunywa gombo kidogo, kafanye fujo mahali fulani, afu yeye amejifungia chumbani kwake. Wewe ndio upige kwa mfano jana, walikuja watu fulani pale usiri kwako. Wamejaa. Akina mama wanataka kuwa na nguo wawe uchi. Wanasema tunataka wale madiwani 16 walioenguliwa tunataka warudishwe kwenye chama cha demokrasia. Sasa ile anayefanya ni tume ya taifa uchaguzi. Lakini hebu fikiria kwa mfano pale walipo. Tukasema haya RPC watawanye hao. Hivi unafikiri atakayeumia pale nani? Si mama yetu na dada yetu. Si mama na dada wa watoto wetu hawa wadogo. Mengi na madaraja mengi yamekuwa ni mabovu kabisa. Sasa engineer ananiambia wamekushafanya kitu kinaitwa geotechnical survey. Geotechnical ni kuangalia uwezo wa udongo na kila kitu katika kuhimili kubeba yale madaraja. Kwa hiyo ni hili hapa, ni lela Mwasanga kama mnalifahamu vizuri. Sasa ehe, unaelekea kule Tembela na hili la Zogwe. Madaraja matatu kwa ukanda huu yamekushafanywa hiyo detailed design na baada ya muda yataanza kujengwa kwa haraka sababu yanatumia gharama kubwa. Ndio maana tukutaka kukimbia kimbia ili tusije tena tukaharibu na mwisho siku tena tukaua watu. Kwa hiyo naahidi kwamba hayo madaraja baada ya vitu vyote lazima yajengwe kwa sababu yanatumia gharama. Kwa mwisho siku yatajengwa vizuri kabisa. Asante. Sasa jamani, tunakushukuru mheshimiwa. Asante sana. Yeah. Asante.